mara ya mwisho katika Tigo tumefika. Kia kukujero. Oye mwanangu ya hai sasa kiboko bwana. Nimejikuta nimetokea na manga, mtandao wa Tigo upo. Ya rafiki, unapajua kwa msema rubadu. Ure! Nimeshafika bosi. Sawa, ndiyo sawa. Basi ngosha nimepotea kidogo. Sia uko wewe, kulia! Alafu mjuni unamwewe wewe. Mama mtandao wa Tigo wewe. Wamefika! Baby, niko mitaa kiela hapa ndo naingia. Nini? Yetokea Tigo? Ah, mbona umejateleka picha ya mchele? Nitakupigia basi. Upe, unapajua kwa mzee Robert? Ndio nani? No! Kutoka Lindi hadi Namanga, Ukerewe mpaka Rombo na kila kona ya Tanzania. Tigo tumefika. Nunua laini ya Tigo leo, ufurahie kuwasiliana na ndugu, jamaa na marafiki ukiwa popote pale Tanzania.